mambo mawili. Ya kwanza mambo ya mashamba. Tunaongea na hakuna mtu hapa ambaye anataja mashamba ambao wazungu wanamiliki wakati huu maumau wakiteseka. Kwetu Muranga, Del Monte wanaikali zaidi ya 40,000. Wengine kama Kakuzi, kama 40,000. Iyo yote ukiweka kuota kuota, wale maumau utasaidia, utashagaa. Lakini hatuongei chochote, ukienda Laikipia na kwingineo. Sitemi wanyanganywe mashamba, lakini nasema shida yetu ni ya wao. Ya pili, iyo nyingine ya mashamba, iyo nyingine imetajwa pia ya mashamba makubwa makubwa, wananchi wa kawaida wakiwa wana shamba. Wale wa Kenya ambao tunajua wana mashamba makubwa makubwa, wa Kenya wakiumia, orodha iwekwe, wa Kenya wapewe mashamba. Wote, wote, hata sisi tuko hapa, kuna watu wanaficha mashamba, orodha iwekwe, wewe Kalonzo goja kidogo. Hiyo nyingine ni mambo ya gharama ya maisha. Kila Mkenya analia. Na tunapiga makofi na tunaepuka mjadala wa gharama ya maisha. Nyumbani watu wanaumia. Tukienda kwa baraza kama hapa, tunadanganya na ia watupigie makofi, na wakati huo hawezi fika nyumbani kwa sababu ya gharama ya petroli. Hawezi kulipa school fees. Mimi hata kama nitaachwa peke yake Kenya, Wakikuyu waseme vile wanasema, gharama ya maisha Mkikuyu anaumia kama yule mwingine. Na haki ya Mungu hiyo staacha. Ninasikia kuna wengine walikuwa wananitaja hapa, wanafurahi wakitaja jina yangu kwa sababu jina yangu inajulikana Kenya mzima. Beti endelea. Hiyo nyingine kuhusu hiyo gharama ya maisha, mzungu die anasema kodi iwekwe ili tulipe madeni zao. IMF imeambia serikali ya Kenya lazima kodi ipande. World Bank inasema hivyo. Huyo mzungu huyo mwenyewe die tunapigia magoti hata wakati huu, na tunasema kuhusu ukoloni. Najua serikali ya Kenya ingeangusha, lakini wote wanakubaliana na mzungu. Sisi tunasema acha mambo ya mzungu, angusha gharama ya maisha kwa kuangusha kodi. Hata ni wawe nitasimama.